Nimefurahi kwanza kuwaona mpo wasafi, mna sura na nyuso za furaha, pamoja na kwamba tumetoka kupata ajali kubwa ya kuunguliwa kwa bweni letu, lakini mpo wamoja na mnaendelea kuheshimu ratiba zenu za masomo, kwa sababu tunasema kila binadamu au kila jambo linakuwa na malengo, si ndio? Unakuwa na malengo makubwa na malengo madogo. Alafu lengo kubwa mara nyingi linakuwa moja, si ndio jamani? Wote hapa mmetoka kwenye familia tofauti, si ndio? Mmejikuta mpo Mkuza Girls, si ndio? Lengo lenu kubwa la kuwa hapa ni nini? Kusoma na kusoma na kufaulu, si ndio jamani? Maanake unaweza ukasoma soma tu unapekua hii daftari ujaelewa, unaacha, unafunua la hesabu ujaelewa, unaacha, unatoka hapo unaenda kwa shoga yako unapiga story, unasoma soma tu. Lakini mmekuja hapa lengo lenu kubwa ni kusoma na kufanya nini? Sasa hilo ndo lengo kubwa ambalo limewakutanisha. Kwa hiyo mimi nimefurahi pamoja na ajali ya moto iliyotokea, lakini bado mmekuwa wamoja na mmejielekeza kwenye lengo kubwa ambalo limewaleta Mkuza. Hongereni sana. Na mimi ninavyowaona wote mtafaulu. Amen. Hapa tutapata mameneja, tutapata wanasheria, tutapata madaktari. Amen. Tutapata mainjinia. Amen. Siku nyingine mnakuja hapa kwa Father Malasusa wanamwambia tunataka tu design jengo jipya, sisi tumesoma hapa, sisi ni maengineer, si ndio? Lakini tutapata na wahasibu. Lakini na viongozi wa kisiasa, naona wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa hapa, mawaziri. Mawaziri mpaka rais namuona huko. Sawa jamani. Sababu Samia Suluhu Hassan anatuwakilisha wanawake, anafanya vizuri. Kwa hiyo ameshatufungulia njia, si ndio wanawake? Amen. Kwa hiyo lazima tumtengeneze Samia mwingine hapa hapa Mkuza. Sawa jamani? Amen. Kwa hiyo mimi nimefurahi. Lakini nimekaa na uongozi wa shule ofisini, wamenipa taarifa tangu ajali ya moto ilivyotokea. Kwanza tunashukuru Mungu wote, hakuna mtu ambaye amepata athari ya kiafya kubwa kiasi ambacho labda atashindwa kutekeleza majukumu yake. Lakini ni kweli mmepoteza kila kitu. Moto ulikuwa mkubwa. Lakini kupitia taarifa ya uongozi wa shule, nimefurahi wadau wa maendeleo wamejitokeza. Wanaleta vitanda, magodoro, shamba dressi, taksuti na vifaa vingine vyote vya kibinadamu. Na nimemwambia mwalimu, watoto wa kike wa mafuta wanayo, kaniambia mafuta yapo. Sawa? Mtapata mafuta, sabuni, dawa za miswaki, kanda mbili za kuogea na chochote kile kinachohitajika kibinadamu. Nimejiridhisha kwamba vyote mtavipata. Sawa jamani? Lakini jambo lingine kubwa ambalo nimelifurahia, utayari wa wazazi. Wameshawasiliana na uongozi wa shule, wazazi wamesema watakuja hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo watakuja wazazi, watakuja walezi, watakuja kuwasalimia na kuwaona, lakini watakuja kuungana na uongozi wa shule ili kurejesha hali iwe kama ilivyo mwanzo. Na tumekubaliana na uongozi wa shule, kama kulikuwa na mwanafunzi alikuwa na vifaa vichache, sasa hivi tunahitaji mpate vyote kwa 100%. Kimoja, sasa tutahakikisha vitabu vya hesabu vinakuwepo vya kutosha kutokana na uwiano wa mwongozo wa elimu ya Tanzania. Kwa sababu lengo kubwa hii ni kusoma na kufanya nini? Maswala ya kujenga mabweni, madarasa, vitabu, sijui shamba dressi, mmekula nini, mmevaa nini, ni jukumu letu sisi serikali, wadau wengine wa maendeleo na wazazi. Na hilo tunahakikisha tutalifanya kwa 100%. Tumeelewana? Kwa hiyo ni wahakikishie kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ipo pamoja na nyinyi.
Tunataka lile lengo la kuja hapa Mkuza Gezi, kila mtu alifikie kwa asilimia 100. Tupate madaktari na wataalamu mbalimbali wa kike. Sawa jamani? Amen. Kwa hiyo leo nimekuja na nimemwambia na mwalimu, hatuwe takapo fikia ya ujenzi wa bweni, tujenge bweni lingine la kisasa zaidi. Na nimewambia bweni lile litakalo jengwa sasa lijengwe kwenye mazingira ambayo ikitokea ni muda wa kwenda prepo kusoma, basi grupu moja la wanafunzi wanaofanya discussion, wanafunzi 7-9 wawe wanapeana zamu kubaki kwenye bweni lao, kuwe na sehemu ya kuweza kusomea pale pale, waendelee kulinda na bweni. Unaelewa? Ili hiyo ajali ya moto ikitokea, wenzetu watakuwa kule wataona moshi na harufu mapema. Amen. Sawa jamani? Lakini tukiwa tunafunga bweni wote tunakuja kusoma huku, wakati wengine wangeza kufanya discussion. Na kwenye mabweni si tuna dom leader? Kwa hiyo ataandaa. Jamani leo siku ya Jumatano, lile grupu la geography ambao mna discuss, mpo 7 mtabaki hapa mtafanya discussion, tunaandalia na sema discussion. Unaona eh? Kwa hiyo nataka kuambia mambo mazuri yanafanya nini? Yanakuja. Nyinyi jielekezeni kwenye kusoma na kufaulu. Maswala mengine yote, upatikanaji wa vitabu, madaftari, kalamu, mafuta, nguo, huduma zingine zote za kibinadamu ikiwemo na bweni la kulala, hiyo ni kazi yetu sisi, tutalibeba wadau. Sawa jamani? Amen. Kwa hiyo leo nimewaletea vitabu 114. Vitabu vya hesabu, vya geography, vya Kiswahili, vya civics, vya kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na nimemwambia mwalimu angalie kama bado kuna mapungufu, tutaleta hata container zima hapa. Sawa jamani? Tunataka Mkuza Gezi tuonyeshe kwamba pamoja na changamoto hizi bado tumefikia malengo yetu ya kusoma na kufaulu. Sawa jamani? Amen. Kwa hiyo mimi nimependa niwasalimie, lakini nimefurahi uongozi wa shule unawapenda. Wameandaa program nzuri sana za kwenda kwa kufanya tour. Mtaenda maeneo mbalimbali. Niwatakie kila la heri. Muende mkaenjoy. Sawa jamani? Msome, mfaulu, lakini na mnacheza kidogo na kurefresh. Sawa jamani? Amen. Kwa hiyo muda ukifika kama ndio mnaenda darasa gani au form 1 au form 2, nendeni wote. Sawa jamani? Mkafurahi, mkajifunze historia ya nchi, mazingira mbalimbali, na ikitokea kuna program za kwenda kwenye shule zingine, nendeni mkajifunze na kwenye. Sawa jamani? Basi mimi niwashukuru sana, nimefurahi, niwatakie masomo mema. Ninahakikishia kila mlichopoteza kitarudi. Sawa jamani? Kitarudi, na tena kitarudi kikiwa na ubora zaidi wa mwanzo. Sawa jamani? Basi mimi niwashukuru sana. Pumzi naishiwa na hewa, nikajitahidi kweli, nikasogea kidogo, wakati saa moto wenyewe ulikuwa unaanza kusambaa, umeshatoka chumbani unaingia kwenye vyumba vingine, na mwingine ulikuwa unatembea kwenye korido. Kosa ile kuona vile, na mimi ile mshtuko, then kifua na kosa hewa, nikapoteza fahamu kwa pale. Nimekuja kushtuka nilikuwa huko juu. Shukrani nyingi sana za dhati kwanza kwa ajili ya zawadi hii ya vitabu ambavyo vitatuwezesha kusonga mbele kitaaluma, lakini pia kuja kutufariji kwa janga ambalo limetupata. Bila shaka watoto wako, uongozi na watumishi wenzetu wote tumefarijika sana kwa kuona upo pamoja nasi. Ndugu wanafunzi, niwahakikishie tumefanya maongezi na mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya, ametupa pia mbinu mbalimbali za kuweza kufanya kufaulu, lakini kuishi katika mazingira yanayomfanya mtu aishi akiwa na furaha. Tumeahidi tutafanyia kazi mapema uwezekanavyo ili kujiweka sawa na tuende na programu zetu kama
kawaida. Kwa niaba ya wenzangu, ningependa kushukuru mmekuwa na sisi toka janga limetokea. Nyinyi kama serikali hamkutuacha, mmetupa vitabu. Tutasoma kwa bidii na tutahakikisha tutakuwa kama vile ambavyo inatakiwa, maengineer, manager, daktari. Tunashukuru. Na kweli tutasoma kwa bidii na tunaomba msituache hata chochote takachotokea, mtunge mkono kwa namna moja au nyingine.